vile ambavyo tulikuwa tumepanga na tukakubaliana, huo msururu sasa umeanza kwa kujenga ramu. Kwa sababu zile pesa ambazo tulipata haziwezi kutuwezesha kufanya ramu sehemu zote mbili, tunolelea mwanzo tuanze na sehemu ya Mtongwe. Tujenge ramu ya Mtongwe, tukishatoka ramu ya Mtongwe ndio tuelekee upande wa Mombasa, tujenge ramu upande ule. Kwa hivyo hayo ndio ni mambo ambayo leo tunataka kuwajulisha. Kuna watu ambao watawajulisha kwa kikamilifu. Ni uzuri watu waelewe, watu waweze kusikia, ndio project ikianza iweze kupata support ya community kwa ujumla. Tumekutana several times na nafikiri wakati wa mwisho ambao tulipiga msumari ni wakati wa ile ajali ya yule mama Kigenda na mtoto wake. Ndio tulipokuwa tumekaa katika round table na waziri, nafikiri tulisisitiza sana mimi na bwana MD, na tukisema lazima, it is a must, it is not a request, we really need that ramp. Na ikawa resolve ya kwamba lazima ifanyike. Mimi pia kwa upande wangu bungeni, nafikiri Hansard ni shahidi, nilipeleka motion, nimepeleka debate, nimezungumza sana mambo ya Mtongwe ferry na ferry kwa jumla. Ndio sababu tunashukuru hata sasa tumetengezewa daraja ambayo by December daraja ya wananchi ya kupita na mguu bila magari itakuwa iko tayari. Na hii yote ni kwa sababu serikali pia imetambua wakaazi wa Likoni constituency katika miradi ile ya kitaifa. Katika mambo ya ajira tunajua tutaangalia vijana hapa. Mambo ya materials, pengine kuna materials zile nyingi ambazo labda zinatoka mbali, sijui wapi Kilifi wapi, lakini kuna zile materials ambazo ziko locally assembled hapa zinaweza kupatikana. Vijana wanaweza leta mchanga hapa, hizi group ambazo ziko hapa wanaweza leta mchanga, wajipange tu wenyewe. Kama ni smithi, kama ni kokoto, yani kuwe na ile what we call ownership. Kama mambo yataenda sambamba na matakwa ya wananchi ikianza, hii Likoni constitute. But it could be finished faster if there are no interruptions within this one. Kwa hiyo sisi tuwaomba Kenya Ferry, kulingana wamechukua hii landing set yetu, japo ni portion yake kwa matumizi yao kwa manufaa ya jamii, basi tuwaomba watu angalie kwa sababu shughuli zetu za uvuvi takuwa zimetatizika kwa namna moja ama nyingine. Alafu vile vile sisi wavuvi hapa, kulingana na hali ya bahari wetu, kipato sasa hivi kimekuwa kidogo. Vile vile tuna host watu ambao ni boatmen hapa, si wavuvi, lakini katika hii bandari tumewa host kwa sababu wanatumia hizi bandari. Vile vile wavuvi pengine kama hali ya bahari ni ngumu, wanapata vibarua kupitia haya maboti. Sasa haya maboti yakiondolewa hapa, pia vile vile mvuvi hapa pia atakuwa ameathirika. Kwa hivyo sisi ombi tunaloomba kwa kampuni ya Kenya Ferry, kulingana mavuvi hapa ndani yameathirika, basi watuwezeshe sisi wavuvi hapa, kama watatujenga uwezo kwa namna pengine kununulia maboti na fishing gears hizi, ili tuweze kwenda open sea ambapo tuweza kupata kipato kizuri cha kuendeleza maisha yetu, kwa sababu livelihood yetu sisi ina depend na fishing activity. Program yetu itakuwa fupi. I expect to take only 1 hour. Thank you so much, Chief. Area Councilor yetu, Bwana Miss Musa. Kwa hivyo nafikiri tuko tayari kuanza mkutano wetu, na leo tuko na shughuli nyingi. Kwa hivyo mkutano wetu utakuwa mfupi tuanze. Yeah, sorry.